kunyamazia baadhi ya mikhalafat, kunyamazia baadhi ya maovu na machafu, ima kwa mtu mmoja mmoja au kwa watu wengi au kwa jamii. Kukaa kwetu kimya katika hili kutapelekea laana iteremke juu yetu, na haitombagua as-salihu wat-talihu, mwema na muovu wote, laana ya Allah itatupata. Katika mambo yaliyoenea leo hii kwa wengi sana, na ni katika khairat, katika mambo mazuri, mambo ambayo sheria yetu imeelekeza, ni amru az-zawaji wa amru al-aqd linikah, ni jambo la kufunga ndoa. Jambo la kufunga ndoa ni katika mambo ambayo raghabaha shari', sheria hii imelipendekeza jambo hili hifadhan ala ummati, kwa lengo la kuhifadhi umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuihifadhi jamii. Likawekwa hili jambo biagharadhin, kwa malengo shatta mbalimbali. Jambo la kuoa ambalo kwa lugha ya Kiarabu lina maana an-nikah, au kwa lugha nyingine al-aqd, na neno hili kwa lugha ya Kiarabu likawa linabeba maana mpandano wa vitu viwili, yani vile vitu viwili ambavyo vilikuwa ni viko mbali vinapandana, vinashikana pamoja. Yani maana aqd, unaposema aqd maana yake ni hiki na hiki vikakutana pamoja vikaitwa aqdu. Kama ilivyokuwa biashara, wewe una pesa, mwenzako ana mali au ana bidhaa, mlipokutana pamoja mkafanya kinachoitwa aqdu, mkakutana kwenye kitu kinachoitwa ana kwenye biashara, ukatoa pesa akatoa bidhaa, aqdu hii. Na vile vile aqdu nikah, maana yake ni watu wawili pacha au watu wawili ambao jinsia zao ni mbili tofauti, wanakutanishwa, fayamdammu ba'daha ala ba'd, wanakusanyikana wenyewe juu ya mwingine, huyu anakuwa huyu na huyu anakuwa huyu. Na hata al-ashjar idha iltafat ba'daha ba'dha, hata miti ikijikusanya pamoja wenyewe kwa wenyewe, ikajishikilia kweli kweli mahala pamoja, inaitwa aqdu pia. Bustani ikawa maua yake yameungana, yamegusana, hayana hata nafasi, ukitazama kwa juu hivi unaona ni majani tu yameenea, inaitwa aqdu pia. Kwa hiyo katika jambo ambalo limeenea na linatendeka kwenye jamii yetu leo hii ni kadhia nzima ya ndoa. Kwa maana huyu ni mwanaume na huyu ni mwanamke, wanakutana pamoja, wanalihalalisha jambo ambalo lilikuwa ni haramu yao. Linahalalika jambo lao la kuwa pamoja, linahalalika jambo lao ambalo lilikuwa la haramu, kama vile tendo la ndoa baina yao, makutano ya wao, khalwa ya kuwa peke kwa peke, sasa inakuwa ni halali. Hii ni al-aqd. Sasa msingi huu, ndugu zangu, pamoja na kwamba sheria imelipendekeza hili jambo, imelifundisha jambo hili, lakini napenda niwaambieni ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', juu huko ameanza na aya kubwa sana aliposema ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Allah mola wenu, alladhi khalaqakum, mola ambaye amekuumbeni, min nafsin wahida, kutokamana na nafsi moja. Allah subhanahu, muogopeni enyi watu, muogopeni Allah aliyekuumbeni kutokamana na nafsi moja, na ndani ya hiyo nafsi akaja akaitolea pia pacha wake mwenzake, na ndani ya hiyo pacha wabatha fiha, akaeneza katika hiyo nafsi watoto wa kiume au wanaume na wanawake. Kwa mujibu wa aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha wazi ya kwamba amrun nikahi amrun 'am, kila aliyefikia kiwango cha kuoa anatakikana aoe.
ni lazima kwa wao pia lipite jambo la ndoa. Haitowezekana likapita juu juu tu basi. Wataishi, lakini jamii inajua kwamba hawa wanaishi kimakosa. Lakini kwenye kuhalalishiwa wao wawili wote hawa ni mpaka waende imma kanisani, na imma waende kwenye mahekalo yao wanaojuana, na imma upite mkono na baraka ya padri na wengineo wakalihalalisha hilo jambo, kuonyesha ya wazi jambo la ndoa ni jambo la watu wote waliofikia kile kiwango cha kuoa. Lakini jambo la ndoa pia Allah akaonyesha kwenye hiyo aya, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, muogopeni Allah katika ndoa pia. Yani nyinyi watu ishini mnavyoishi, yawaongozeni yatakayowaongoza, yawapelekeni yatakayowapeleka, lakini muogopeni Mola wenu. Kwa sababu taqwa Allah, jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mithili ya mtu ambaye anapita kwenye barabara yenye miba, kisha akawa anaibagua ile miba ile ili aweze kupita kwa uzuri. Ndio mfano wa maana ya nini taqwa Allah. Au maana ya taqwa pia an ta'mala ala ta'ati Allah, utende kwa mujibu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala muradillah, na kwa makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia maana ya taqwa na maana zingine za maana ya taqwa Allah. Hivyo basi yule yeyote ambaye ni binadamu anahusiwa amuogope Mola wake, kuto kujiingiza kwenye makosa, ajichunge kama alivyoumbwa vile vile, mpaka kawa ni insanun kamilu khilqati, muislamu aliyekamilika maumbile, ajichunge hivyo hivyo mpaka itakapofikia jambo la kwake yeye kuoa. Sambamba na hili sasa, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia sisi ametuumbia mwanaume na mwanamke, naye ni Nabiiullah Adam na mama yetu ambaye ni Hawa, wanawake wawili au watu hao wawili. Kwa kutokamana na hawa vikatokea vizazi, ndani ya vizazi hivi vikatokamana wanaume na wakatokea pia wanawake. Sheria iliyokuwa inamuongoza Adam na Hawa ilikuwa ni kuoana watoto wao kwa wao. Yani pakizaliwa huku watoto wa kiume 3 4, pakizaliwa na huku watoto wa kike 3 4, yule wa mwisho atamuoa wa kwanza wa kike, na yule wa kike na huyu wa mwanzo atamuoa wa kike wa mwanzo wa mwisho. Ilikuwa inafanyikana hivyo kwa lengo la kupata malengo ya pili ya ndoa. Bimaana moja ya malengo ya ndoa ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati huo huo ni kutekeleza maamrisho ya kuweza watu kuishi kimaumbile. Tawanya kupitia hivyo vizazi viwili, wanaume na wanawake. Maana yake malengo ya tatu ya ndoa ni watu kupata vizazi. Na kwenye vizazi hapa pana mafundisho mengi sana. Lillahi mulku samawati wal ardh yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala, vya mbinguni na ardhini ni vya kwake peke yake. Yakhluqu ma yasha, anaumba anachokitaka yeye subhanahu. Yahabu liman yasha'u inathan, anampa amtakaye watoto wa kike, wa yahabu liman yasha'u dhukuran, na anampa anayemtaka watoto wa kiume, au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, au anamchanganyia wanaume na wanawake, wa yaj'alu man yasha'u aqima, na anamfanya anayemtaka yeye kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kila kitu ni muweza. Kwa hiyo kuna jambo la kuenezwa watoto na vizazi katika malengo ya kuoa, kupata vizazi. Sijidanganye mtu na mambo ya kisayansi ya kidunia leo hii. Allah kaanza kwenye hiyo aya akasema lillahi mulku samawati wal ardh, ni vyake tu, umiliki ni wa kwake tu, wa vilivyomo ardhini na wewe humo, na vilivyomo mbinguni wewe haumo. Yakhluqu ma yasha, anaumba anachokitaka yeye. Yani yale mani unayopoyatoa ili kwenda kutengeneza mtoto au kuingia katika yai, yale ni maumbile ayatakayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikisha hili lifike pale kwenye yai.
Lakini pia uone katika hiyo aya anaweza kumfanya mtu akawa ni tasa kabisa, yani mwanaume au mwanamke asiweze kuzaa wala asiweze kutunga mimba hata kidogo, akafanya kila aina ya mbalimbali ya kuweza kupata mtoto ikashindikana. Tumeona leo sayansi za kisasa zinavyokwenda za kidaktari, manii yanakamatwa, yanatolewa, yanaingizwa kwenye vifaa, sio inafanywaje, yanachanganywa na manii mwingine ya mke, yanachanganywa apatikana mtoto. Hata ikitumika experiment ya namna hiyo, Allah subhanahu akishamfanya mtu kuwa tasa, huwezi ukamtoa katika utasa wake. Na akiamua kumwagia watoto wa kiume na wa kike, hakuna anayeweza kumzuia kwenye hicho kipengele. Umiliki wa kuipeleka sperm kwa uharaka ni wake Allah peke yake, wala sio useme eti ni kwa sababu ya kula nazi au sio kula korosho, sio kula nini. Umiliki wa kuipeleka sperm kwa nguvu ni wake Allah subhanahu. Wewe utatafuta sababu tu na kutawakkali kwake yeye subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aya imesema lillahi mulku samawati wal ardh, ni vyake vyote vya ardhini na mbinguni. Katika malengo makubwa ya watu kuoana ni kuweka vizazi, kupata watoto. Lakini kumbukeni ndugu zangu, nimalize mazungumzo yangu, Nabiiullah Ibrahim alitamani watoto sana. Nabiiullah Zakaria alitamani watoto. Matamanio ya Sara, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia waj'alhu rabbi radhiya, na umfanye Allah huyo mtoto kuwa ni mwenye kuridhiwa na wewe. Matamanio yake ni mtoto, lakini awe ni mwenye kuridhiwa. Kama mtoto huyo hatakuwa ni mwenye kuridhiwa, hakuna haja ya kutokea duniani, abakie huko kwa matumboni. Kama atakuja hapa duniani kuwa ni fajir, fasik, kafir, hana thamani kukanyaga udongo huwa Allah subhanahu, hata itokee vipi hatamani. Nabiiullah Ibrahim naye pia vile rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nijalie mtoto lakini katika wema. Sio mtoto tu bali muradi mtoto. Habli minas salihin, hichi vipengele hivi viwili hivi inawezekana sisi tunaotamani watoto tukao tunavisahau. Wallahu fi khalqihi shu'unun, na Allah katika uumbaji wake ana majambo yake, ana maamuzi yake. Usidhani ni bure tu, kuna majambo yako hapo katikati baina yako, mke wako na tendo lako la ndoa na Allah subhanahu. Kuna hekima ya kitu kipo pale katikati, wewe ukijui. Walillahi fi khalqihi shu'un. Tusisahau haya matamanio ya watoto kwenye huu kwenye hizi sentensi mbili, waj'alhu rabbi radhiya, rabbi habli minas salihin, mjalie huyo mtoto ni mwenye kuridhiwa na Allah, na umfanye huyu mtoto kuwa ni katika watoto wema. Haya ni katika malengo mama ya watu kuoa. Na mwisho katika malengo pia ya kuoa ni hisnu au hasna au hisnul farji, tahsinul furuji, kuhifadhi tupu. Kuhifadhi tupu ni katika malengo makubwa sana, kwamba sisi Allah subhanahu alipotujalia na wanyama pia amejalia hivyo, na ndege na vinginevyo katika wadudu na nini, amewajalia matamanio, kumtamani yule. Tiba haya matamanio ni watu kuoana baina ya mwanaume kumuoa mwanamke, mwanamke kuolewa na mwanaume, akiwa na maana Allah subhanahu wa ta'ala. Njia yoyote isiyokuwa hiyo itakuwa ni njia iliyovuka mipaka. faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul aadun. waman ibtagha waraa dhalik, atakayetafuta njia isiyokuwa hiyo ya kuoa au kumilikishwa vijakazi, faulaika humul aadun, hao ndio watu waliovuka mipaka. Kwa hiyo moja ya malengo makubwa ya ndoa ni kuhifadhi tupu,
Lilipokosekana jambo la ndoa kwenye familia kwa mtu mmoja mmoja, ile hamu ile ya kuoa au kuolewa, ukafunguka mlango wa mambo mengi sana. Yani ilipotokea kwamba familia inaona ni vyema mtoto aendelee kimasomo, ni vyema mtoto apate ajira, bali sio hivyo tu, tumsubirie kidogo hata miaka 20. Ilipotokea familia zinapandisha mahari na sababu zingine nyingi sana za ikhtilati, michanganyikano ya wanaume na wanawake, palitokea janga kubwa sana la uzinifu, ambalo leo hii hadith wala haraj, lisungumze wala usiko na wasiwasi wote. Uzinifu sasa hivi ni kitu cha kawaida sana. Vijana kuzini, walio ndani ya ndoa kuzini, ni jambo limekuwa yani limefikia kiwango cha kusema ya kwamba ni kupiga simu moja tu. Mtu anasema hivyo, ni kupiga simu moja tu. Kila aina ya uchafu huwa inaanza polepole, mwisho inakuwa kubwa. Leo uzinifu umekuwa ni jambo zito sana kwenye jamii, ni adi. Kuhifadhi huu tupu, usiingie kwenye haya majanga, ni lazima watu waingie kwenye ibada ya ndoa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wazina yurithul faqr, na uzinifu unarithisha ufakiri. Aliyeonja bahari ya uzinifu, utajiri kwake yeye utakuja, lakini wa bahati sana. Lakini ni mtu ambaye anapata ufakiri wa duniani na vile vile wa akhera. Hatosheki mzinifu, hata kama ana wake 4, ana wake 3 na wake 2, hatosheki. Hata afanye mazoezi ya kukimbia asubuhi, aruke kamba, ajitie modo, asile, ajitie si mwembamba, sijui ale vyakula vya kuchemsha tu, vyote utakavyokuwa, muda wa kuwa ni sani, uweze tosheka na mwanamke. Na ndio maana mnaona adhabu ya mzinifu ni kubwa sana kwenye sheria. Adhabu ya mzinifu ni kubwa sana. Kuna soma kitabu cha al-Imam al-Sheikh al-Bayhani hafidhahu Allah ta'ala, alikuwa akisherehesha hadithi ya bai'a ya maswahaba, kiapo cha utiifu cha maswahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba walimpa Mtume bai'a, kiapo cha utiifu, watamtii na kumsikiliza kwenye mambo mengi sana. Lakini pia Mtume akawaambia, nami pia ninakupeni bai'a ya kwamba, au na mimi ninakuambieni mnipe kiapo cha utiifu kwamba wala tasriqu, kwamba hamtoenda kuiba, mkienda kwenu huko hamtoiba, wala taznu, wala hamtozini. Sasa Imam Sheikh Bayhani huyu mwenye hadithi 100 li islahi al-mujtama'i akasherehesha hicho kipengele hicho, akatoa mifano mikubwa sana. Miongoni mwa mifano aliyoitoa, anasema katika faida tu nzuri kwenye jambo la uzinifu, anasema katika watu ambao la haya lahum fi zina, watu wasiokuwa na haya kwenye uzinifu ni watoto wenye mali, watoto wa wenye mali, yani familia za watu wenye mali. Kisha akasema maneno ya mmoja katika maimam akisema, wala tujalisu aulad al-aghniyai fa inna lahum suwara kasuwaril adhara. Sikia maneno yake, anasema hivi: msikae na watoto wa matajiri, msikae nao, kwa sababu wao sura zao ni kama vile sura za mwanamke bikra. Wa innahum ashaddu an-nasi ala fitnati an-nisa, na wao ni watu wana mitihani mikubwa sana kwenye fitna za wanawake. Ukilichunguza hili utaliona, kuonyesha ya kwamba mfano wake na utoa huko kwenye upande wa watu wenye mali, wanatasahuli sana kwenye mambo ya liwati, mambo ya uzinifu, wanatasahuli kweli kweli. Mwenye mali kwenda kuzini huko anakotaka anaweza, wala haogopi, kwa sababu anajua huyu mwanamke hawezi kumwambia wala nisfu kalima wala nusu ya neno, kwa sababu akimwambia tu yeye, familia zake, wajukuu zake wote watakuwa maskini.
na watakosa misaada yake. Kwa anafanya analotaka yeye, anasini tu, ataleta maradhi haya, atatoa maradhi haya, mwanamke atasubiri. Hata kama anaona message za mwanamume wake, anasini, atasubiri, kwa sababu anajua huyu mwanaume ana mali, nikikatika hapa basi tena nitafeli. Ndoa ikaletwa kuondosha hayo yote. Ndoa ambayo imejengwa kwenye takwa Allah, na ndoa iliyojengwa katika misingi ya kumwogopa Allah, na ndoa iliyojengwa kwenye misingi ya kujua malengo. Ndugu zangu, nimetoa hizi nasaha kwa sababu ya jambo tulionalo, lakini kwa na hamu ya kuzungumza vitu vingine vingi sana kwa jambo hili la ndoa, kwa sababu tunayoyapokea na kuyaona katika matatizo ya kindoa ni mengi. Nilikuwa na hamu sana nizungumze jambo la watu wanaotaka kuongeza wake, au tulioongeza wake wawili, watatu, wanne, na tuliobakia na mtu mmoja hivyo. Nataka nikizungumza kipengele kidogo hicho, kwa sababu mashakili tunayoyaona na kuyasikia ni mashakili mazito sana. Nitamani pia niuzungumze upande wa kina mama, wanawake, kwa sababu ndio mnasaba wenyewe huo, hata kama hawapo, lakini ndio mnasaba wenyewe upande wa wanawake. Sawa sawa wao wakiwenza, wasio wakiwenza, awe mmoja au wangapi, miongoni mwa fitna zao zilizomo ndani yake. Lakini kwa sababu muda wenyewe ndio la tusnah lana hautupi, lakini nimalizie kwa kusema ya kwamba kijana wetu huyu ameonelea vizuri aje atuunge mkono sisi ndugu zake wa hapa, na ndoa hii ifanyike hapa, na sisi tumempokea kwa kheri na furaha bila ya kuwa na ghadhabu yoyote, na kuwafikiana naye kwa ibada hii adhim. Ni kijana nimemjua muda mrefu sana, tukiwa Ibn al-Qayyim 2018 17 hapo 19 20 hivyo miaka hiyo, lakini ameonelea aje akae na sisi hapa tuifanye ibada hii. Ni dhana nzuri kwake yeye kwetu sisi, ni dhana nzuri ambayo imetudhania sisi. Bila shaka na sisi ina makana kwenye nafsi zetu, ina nafasi kwenye nafsi zetu. Mtu akaacha alipoyaacha, akawaacha alioacha, akaonelea jambo lake lishughulikiwe na watu fulani bima wake. Ikiwa mtu aliendeshwa na matamanio kabla ya kuchagua, yani aliendeshwa na matamanio kwenye kutafuta kuoa, matamanio yake yalipomuendesha sana, hakuwa makini na uchaguzi, akikaa ndani ya ndoa miezi 5 6 7, anaanza kujuta, nasema kwa nini nilioa? Kipi kilinipelekea kuwa haraka kuoa? Kwa nini? Hayo ndio mafikio yake. Kwa hiyo ndugu zangu, sogea kijana hapo tu, sisi tunafungisha ndoa za tunafunga ndoa, na baada ya hapa patakuwa sijajua mambo tayari huko au bado yako hapo, nalia hapo nje. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
bwana Muhammad ibn Daud. Labbaik. Nimekuozesha Zulfa bintu Abdullah kwa mahari mliokubaliana na kwa idhni ya mimi wali wake. Umekubali? Nimekubali kumwoa Zulfa kwa idhaa yake na kwa idhaa ya wali wake. Nimekubali. Barakallahu laka wa jamaa bainakum ala alkhair. Mashekhi, tumemaliza jambo letu. Binti huyu ni katika mabinti ambao hawana familia hizo za Kiislamu. Kwa hiyo nakashangaa sema mbona tumuoni baba nani sijui. Wana binti ambaye familia yake itakuwa katika sura hii, basi yule ambaye aliyekuwa kwenye mazingira hayo atachukua hukumu ya ukadhi kumsimamia. Yani yule ambaye atakayekuwa mazingira hayo katika walimu, ingekuwa maulama wakubwa, ingekuwa kadhi, basi anaruhusiwa kubeba jukumu la yeye kuwa wali. Kwa hiyo binti huyo upande wa mama yake au upande wao maki ndugu zake wengi ni Wakristo. Kali na huyu pia baba harusi, pia maajabu mengine haya. Baba harusi naye pia hao ndugu zake pia nao haleluya wote. Kwa hiyo binti ndio hivyo na huyu naye pia ndio hivyo. Kwa hiyo hapa ni sisi wenyewe. Sio kasema mbona hatukuona hata mashehe na nini hatujawaona hapa hakuna anayekuja hapa. Mfahamiana jamani? Kwa hiyo ile ridhaa, ile idhini ya kuozesha inabidi niibebe mimi ambaye nimeletewa hili jambo. Ndio maana nimemwambia kwa idhini ya mimi wali wake. Kwa idhini ya mimi wali wake. Kwa hii tosha tu ya kuonesha mimi nimemuidhinisha yeye kumuoa. Lakini pia nimetamka neno ambalo nimemwambia nimekuozesha. Nimekuozesha. Sijakwambia ninakuozesha, nimekuozesha. Kuna tofauti baina nina na nime. Lugha ya Kiarabu nime na nina. Ukisema nina kuozesha maana yake uzawijuka. Nina kuozesha kwa hamza ya dhamma, hamza dhamma uzawijuka, nina kuozesha. Kwenye matamshi ya Mtume sallallahu alaihi hadithi zake hakuna uzawijuka, hakuna neno uzawijuka nina kuoza, hakuna. Lakini maneno yote hadithi za Mtume sallallahu alaihi ametamka zawajituka, ankahtuka, zawajituka. Sasa ushasema zawajituka maana ndio nimekuozesha. Kwa tamshi la kumaliza kabisa ile idhaa ya mwisho ni kusema zawajituka, nimekuozesha. Baadhi ya mashekhi wanaanza wanasema ninakuozesha, na ya pili ninakuozesha, akifika ya tatu utamsikia anasema nimekuozesha. Utamsikia anasema kwa hiyo sisi hatujaanza nina. Tumeenda moja kwa moja kwenye jambo letu, nimekuozesha Zulfa bintu Abdullah. Bintu Abdullah nimepachika kwa sababu baba yake sio Muislamu. Kwa hiyo kwa lengo la kuleta ile ubini wa binti na baba yake ni vizuri kusema bintu Abdullah. Maana yake ni mja wa Allah huyo. Ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie khairi na baraka katika ndoa yao, atuwafikishe sisi mashahidi